wenye ninoka inge niwete kabisa. Naomba kazi sile atuombe alafu tutakuwa katika msafara. Thank you. Ekaina amekoza manyo zini mokeje sitwani ya Yesu Kristo. Ndiko za sitwani ya Yesu mwaseoi. Mwa Yesu na ataiwe. Amen. Kini chavi kinene muno changa ina nyondo wa utumbia ngai mobeya nondo wa kuma evindela Alice mwa wokie zene wa skulu nyoyo tuchona jua chuma na kuziko ziomwa kino ndo wa kutaya ngaila kumutumbia mobeya nondo wa maundwala uneke bamwe ito na kwandu wa kutume ne kuma manga ya kuadime na ikweka nesa na nondo ngaini wa uweva ngai wa mumo akakwebe na ukweka nesa eka ito boya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo tunasema ni asante, ni kwa maana wewe ni Mungu ushie milele. Baba, tunasema ni asante, ni kwa ajili ya sherehe ya siku ya leo ambayo Bwana umeiandaa ni kwa ajili yetu, tukimkumbuka mama yetu na mwalimu wetu na mwanzilishi wa shule hii ambaye Mungu wetu amefanya kazi kubwa sana. Sisi hatuna jambo la kusema ila wewe tu, ni wewe utaenda kumlipa kulingana na mapenzi yako. Sande Mungu wetu, ni kwa maana siku hii ya leo ni sherehe kubwa ambayo Bwana umeandaa kwa ajili yetu. Na yunga yesa mzee utu na ukuvoya nikalanu chambile ni chazi kinga hii waitu waituni netuwezi ni womba ni sianu nundu wa chazi kinga yesa mzee. Na bamwe na alanga ya samuze uomba lichewa uivonga ya samuze na basingwa ununga ya samuze uivaluka. Yulu jambili ya jazi kimu ya Yesu nituwa kuhile na ituwa kuhika ila. Yutu yichunga bandu ni wanga iwa ito wa itu ni Yesu nituwa kuhile na ituwa kuhika ila. Nikalanga ya samuze uala magu uomba lichewa nani wa omu limu ya Yesu kalena kumanya ngosyo. Na nunu wala menjani mokita mu ya Yesu materie. Na hindi ya katu kwa kuwane ukirika ni yata na ananga mbanga chonga cha mumaiza chitwa ni ya Yesu Kristo. Tuenda kutaya na kutungi ya mubea nundu undutoyu ya Yesu ni wawikie. Nila walikila mchi wa Yerusalemu na andaya anga ya samuzeu. Na anga ya samuzeu ya numala ni ya mguwacho. Angi mala ya matumo. Nundu wa andaya nila walikita ya ngo inga iwa itu wa itune. Na mwia Yesu na kutaya na kutungi ya mubea nundu wa andaya na chomu ni ya mwia Yesu. Ulikire na mama abona alange mwe yetu sobe mwe yetu tuikenesa na nimu benu ndu ondu ni kwanga ya samuzeni watu nimu benu ndu wa sianga ngai waitu waitune nimu benu ndu wa limu ngai ya samuzeni na ndi mwe yetu tutedie netu ana mwambire ndu yu tona muzengu mana ndaya kachi kushoke ni kwa ni waelete nondo sitwa ni ya yetu mana wanga ni twaboya. Amen.
Yes. Nanya nak buat sekali buku dongoni. Di mana nuan dongoni? Di mana nuan kuliya? Mungkin cakap di jamu dengan ni wong mondi. Ni muda itu wajib sih dongoni. Jadi kimi ni bantu ni ba. Nanti aku kimi nak ungkap apa? Nekala ni ampuh muda sih ada cakap kali buku. Kau ni nak buat sih kali buku kau kelom ni. Nondwa jadi kini nado kanya muzi nade kanya kwa ndongoni. Yes. Kwa niaba ya pastor wa Ezi ndongoni. Yes. Kwa unye mwe na kwa mwana uu nikatua mbiye chazi na kutuwa ni kwa mboja. Asa sikuwa ni ya Yesu Kristo ulone wa mwia inamutangi wa madhayo maitu sani wa mwede nani uu niki ukutungi ya mwbea
nundu wako ono nini wapi na vina wapi na wethi ya ni wapi wapi na nani wamu hundi yenda kutunga mubea nundu wapi ya chazine kicha vangiwe tene munu hindi nundu wapi ya chazine mafinda wende achimu wako ni matu ame nyeova ita atunga mubea ni kwethi ya ni chazika didi zikubanga hindi kuyani ya ni wapi yenda kuboye sona Yesu Kristo nundu wa chazi ki tininga ne kwa tininga na uviki ya kwenye wewa mwena itu na nita uzo chambo kaa ninu nundu wa kwenye litizi nesa otalama azo kiche Yesu ndini wa mboka ya ikana ni maviki ya kwenye wa mataji mwaniwe Yesu na yenda ndo kwita na kana uwe ndo wa ndoni wa uwe mwena itu wanda jena itu ya kana chazi kitu uwe kwenye chazi mwaniwe tena kuboya na kumbuli ya maviki wa maitu wa mde nondu mbandu nitula wana kunena neto chende teo tena kuenda kwaki Yehova davoya nika notuwe kema vitio maidu monde kila mbunu nezitwa yake nika natitika maundu monde wa wethi ya ni waku wewe wewe wana kanovi kiyotu wazi mna kutika neza tendo nina na javi kimo koni maku wini ukia mbia nika name Yehova wethi ya mwana aku do watu kwa na uvoya MC ulo kwete chazi nika nana ake mutezie nika natu program neza kuma mwambia kupikia kumina no waki uboya mwonde kama kwete event baduni wako ndu wajadiki kwa hivya na mwoya mwonde zitwa na Yesu Kristo nika noma tezie umekie vina mwini na vina bevani nika name Yehova kila undu uonde wiko winda yani yaku itabu ya beba mwzeu nika nazi uke baduni wa natu uzuzia kila umwe nika najadikia mwuku kumi waku alisi kiri kia kwezi ya kicha adimwe niwe ame Yehova tena kuboya nika na yu kumatu kwa ambia yu wende nye naitu program yonde kiri kia kwezi ya mokoli magu tena kuboya nondu wae ni ala mokie nika no maazine na kumewe na matewe meba la vailite dini wa chadini ki lizi vengi matinamba kubika ita amekia kwaki nika na moke kizi wa imu na mo chadini ki na nondu wako za nitu kwa ambia tabu ya nikanati wa munaku tati nini kwa na mwizo wa chazi ki nilula nukukata na kutaya na kutungi ya mubia ene nye na itu tuwa dine na tuike nesa nonu nitesi wa munaku na nisi tuwa niya Yesu Kristo itabu ya muna kutunga mubia na hizi onetu wa Asia Amen kukia kwa na siyatu makopi kukia kwa na makopi kwa masita nita wa Joshua Wambua na Joshua Wambua au mita kwa kambia mawe pastor na nina mubea kuondu wa ma nina mwodo cha usini uyu wa mwendo wa ito my brother undu wa umonde eni asia kwala me dame aini na ala matana wa mana umonde ni mudana wa utungi anga imu vea itina wa ibinda ila utedi se uya ndini wa Kristo Yesu na atedi ya uya ndini wa skulu kana ndini wa serikali na edhe wa museo useo wa vitu ka uongelekela na ongelo uya service na private sector na chiu ndu museo tungu kuneye kwa vile mwe asati nundu wa kena niwe kita ndu museo ndu ni wala ongi ni mwana museo wa utungi anga imu vea we mwene chiu mwana enje chiu mwana odiusi no mukeno ku we kwa unga mewa ikenda waneke ndu ukeno kete kwa unga mewa mukuna angia imoko hallelujah. Amen. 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 Ya cha no mumwene. Asanti ndo akedha no tetise we museo. Na inti no twisa mkunenga mwanawe. Thank you. Ndo no rao ngini atetise we miaka mingi. Alamu tesi ilamu amoni yaku atetise we vandu ba miaka miongo na yuto keta tukweta mwaka miongwena na yuto tuungamanete na ugo
so around for mukoni kovi. Thank you. No go again. I know Peter that you will move. Na you monde. Ticket of town. I want na 20 no Kristo Yesu. Atoto kisye. Nike na toke otana vamwe toke edhi watuena ke vamwe toke ona ushindi unawe kie mwadhanani wa mwonde kila member weva pastors na reverends kwena mwvea kwa ngai nunduwa keda unduoni ushindi wa ngai na mwini nunani wadhiyumu mwuseo ana asiate lele mwea iwe kwa che wakwa Mweo iwe kwa chowa kwa Mweo ii mwona na wa Chalone cha kwa kuhunde Gaenda na siana ku Nena ku Nena ku Mweo yeso Nena ku, chalo ne chakwa kuhunde gaeda nasiana ku. Enda nasiana mwe Yesu, nataka kunibia. Enda nasiana mwe Yesu, aka utongo ya sekela mudena na kuona ushindi wake. So this time, we thank God for that. MC. Yeah. Thank you. Yesu Kristo.
Niwe safi, niwe safi.
shida utamwinda nami tumana kwa Bwana Yesu tampata jibu. Thank you.
Thank you.
Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mwenani wa mwende tienda kuutunge ya mwea na imu deo. Mwendo wa usinyo wagu ulamika katika tiwa itu. Deno siya kusiatu ya kanda pebinda ya kilaundu. Tiutunge ya mwea nungu wa maitu wa itu. Ulauna mwenenge kuthukuma na kithito kinene. Tiutunge ya mwea nungu wa mwea manene alawe kete. Tiutunge ya mwea nungu wa inkwa impact knowledge. Wando maitu na siya na sito. Tutungi ya mwenu wa community na imu usumi. Na ita upoyani kana ukamutege na kumongele la mitena mingi ya dhali wake. Mwana angai na kumone ya usio. Na ni kana kede uka utege uka ange vindare ukudhumu ya wea. Na imu usumi ukamutongoze na kumone ya usio. Na inundu wa ndeto ya kwilali ukite kitu. Tawapu ya nika noka bingwe ngo sito. Na kuiwa wasi waku ina na naitu. Mwe Yesu nene na ngosi tu umune. Na nikanatika asia muda nane ta uu. Uwa nene naitu. Chadene cha retirement ya maitu. Iyo senda ya ibi nane li. Na nisietu anideu. Ya mutange Yesu niti uboya. Amen. Amen. Pijia Yesu makombe. Thank you Reverend. Mwana usuni atakuita. Mutukumi wangai bala mamoda idha loko ya ndongoni. Nanika nao se mwano su ya tukedhye. Na idhoja atukumi manga ya langi tuwe na mwaba andoni ba. Karibu. Nendwa mukedhye ingisi tuwania Yesu Kristo endwa. Ave manga imu ya siyo. Hata ewe Yesu. Amen. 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 Nunduwa kusubye vinda nenda ukulia. Atukumi manga yonde. Na pamu na ola ewa tuwe tendeno zianga hii moke banduni ba akuku mimanga yonde moke banduni ba na mamu kite ndaje kana musiuni wa pastor ujuni wa pastor marenu lawa tutie na musiuni choki tumi wa pastor uko na meano unuondo mojie mwiki wa pastor evo na ate vono wende enone na ndeto na wende tukutabani yesu nata yewe Ono ndo ndo suti ndo tunga mubea ikanisa ndo akwili atoko ritaya muka wa pastor kunange Yesu moko muka wa pastor to pastor no bitumyo kona ma pastor more than 10 almost 20 na ndo ndo moki ekondo wa nyaba ya kuikani na beba wa ngaya nena Oide wa musiwa kula wei a noe kona naka manakana papasta kwa mapati ya mwiki kata kwa uweni Yesu nata iwe mwana una unga mabandi kanani dosye papasta onde ini wa umba na wangu nani wangu hindi kia dini kia mama nikyo kanasye Dambida kukona ni angu mwonde, nolu minachama ni wa mbisi batu ni ba. Nika na oge bambe ya tukeni, nikati mutambu ni kwenye tutambi ya neba. Baba uke dhani. Nenda muke zika umbando kwonze, isitwa na Yesu Kristo vya jamaseo. Na kwa ni musi wale u Yesu. Amen. Dia dah nangai binda ya, sana asli awak bangun. Anokan ni dua monde. Isteri tu dah pas kanguti, ni bahkan kita nua isteri dong. Mangelat tu. Ini dah usir. Nenek baca kan pas dah usir orang gama. Dia yang media ke, ada umuaya wea. Kalau eksiodi umuaya, mati tu aku mimi mui wakiana, wakena, aku mau mati tu mani. Na kete na jali jaji. Nenda kutambua Reverendi ulata inake wa ikiaman. Nika nake ambotu kezia. Nundu wafili ya niti kani tena kemu nuu. Utapalabe mbati ngepezi wakwata lakini. Wow. Ambotu kezia. Thank you. Wa musi wa mama. Wenye pina kiole ni alisimu ya. Na adhuku mimanga yonde na umba nubuwa kwa ntumula. Kaino semano chini mkezia chifu wa niya Yesu Kristo.
Kwa jamu ya ziyo hii. Kwa Yesu na acha iwe. Amen. Yesu na mwajine. Amen. Yesu kumakanita AIC. Mkwa mene. Kombo yo DCC. Thank you. Isawa. Nangi Yesu mwako. Kumabaune kwa naume itina nangi membe. Mapasita mea kala ombe iti nda yo nde. Na wenda witina wolo. Kala neza mungu wakide. Yenda mungu kikele. Onesa. Namba kutamu wa ini alama kie mwende nani wo mwende na langi maku wa sati wo nika na ini wa langi ni mwokeza ni mwokeza ni mwaku wa kumono nendo tambu wa reverend wa kanisa ya New Valley kuwe ya kitengela anakiatu kezi hindi rasmi ya kezi ya kanisa na we Yesu wata iwe amen itikile itikile kwa kiba kuka kime chitia reverend1+1=1+1=big1 in Jesus Christ. Amen. Okwa ukubenda na nena muno nono dine na muno itu kie kushudia chatecha kwa itu aki enda retire you know kia congratulations do retire now we become a consultant you ano makoka ukudi oku kwa yes kwa uwe mundu munene kwa adiki wanko kingi another level asante enda nasie ani sosu kwa wina wani yovali Urula wa mbe watumiwe ni kanaka kwa hata kanisosu Hidete taa uku Eta warombi niso Oka ola Welcome Wow Mwana wito Hallelujah Amen Hallelujah Eta warombi niso Hapa tinye na munga mie Imanda kibeti Ina kwana Asante sante Amen Na niwe utumie toka Uku Niwe wa nenge tupe the pastor Nenda weti pastor. Tiwa. Ndio yake mwa tuke ndio ndo kuenda ndi kwenda bitu bitu. Kibinda yu ayo pastor no mudi no pastor. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Ekani mugi ajenda yani ya Yesu Kristo kwa ngeje yu. Yes ya mwa sio. Amen. Hapa ni msio na ni mna moyo mwingi mno 1+1 yenye dawa na bani champion yao hapa leo mno. Huu ni choki tumi ni guko na ndipo ngo maondo. Gukewe. Nduke so kuna. Hello. Nduke so kuna. Wali nige tomu meli ya DM. Thank you. So asante. Nduke kie na toka tu ya indi. Na kani ya gabai wei. Nduke ya tuke. Measeo. Measeo. Ata iwe Yesu. Amen. Ata iwe ingi. Amen. Itu tu ina utanu. Pizu wa bandunu. Bama kanyani omundi. Nundu wa mwaitu. Na ona itu tu ile jobo ya ni kananga ya katutete pesa ubiko ba ubikete nodo tia ndo inge mabika abu ubikete ogele amegete maondo take na kanda vitu nu waise ai munini ayune moko na dao no mweke to no nenga iko unu to no kusi ana kata ni wonete maondo manene barabe ngai aina mwadi na iko mwika ni sasa ma yesu nate amen reverend luka ndiva gbc bongo Amen. Kwa inae mama, tumuita mama kwa ya kuitu makuweni na ninge pina utani. Nichale kiyadi mei na biblia tuwe ativa itu. Indi situ ya jove ya tungiwe chao? Mubea, asante. Asante, nurune nina mokethia, nene mudha ofisi ya kuko. Karibu, karibu, tuende kubike ya tumine chale. Thank you. Asante. Atawe Yesu. Amen. Mati ndanesa. Amen. Nimusio. Asiyeto ni Wilson Mutuku, Anisa ni CCI Katiba.
Bwana Yesu asifiwe. Mwe Yesu nata iwe. Amen. Basi yetu makwa ni Pastor Josephine Mutua. Ni mwetu wa Mosio yu. Nidhukuma ikanisa yeta wanzembete. Isinzembete. DCC ni angwata. Mwe Yesu nata iwe muno. Amen. Ni notanu munele nundu wakona mwethena yu. Mwe Yesu wa mwadhime. Kama siri ni tabitha amtua kuma sisi ya ikatibani nina utanu nina utanu nuno vikachari nikita mama kichari kiyadime kuhithi wadhetu yadime akone mwemuke ya situ wa nambo yesu mweseo yesio akone mweseo mita wapoe visioka pastor wa hea siki dima yase kana mama ulo unu retire. No tunenge atake wanza ja Sunday school. Wasisenga lekwe yanu kuona kialake kumela. Isune Sunday school ya chengo cha kidima anewo ututwilite akatunenga akatunenga kidinga cha kuiya. Kwa uwe na bantu bako dhaitha. Bakube. Asante. Ndio Yesu ataiwe. Amen. Na kwamba sieta mapa ni tawa ana maweu kumanga ikanisani wa kidima JCC. Isa mwalimu. Kedawe mumaida wa satani ngere jiba. Kuna wengine ambao ni marafiki eh? Nimesema wewe kama ni adui wa shetani nisalimie. Jina langu naitwa Ash. Nita wa Mungu. Nita wa kanisa ni wae ya isi jombo ni thongo ni DCC. Congratulations man. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Lieutenant Kennedy Kioko. Na udumu Salvation Army pale makutano na nimekuja pamoja na kikundi. Simameni mtambulike. Eh. Unaweza kuja. Mama na what is special? Zipi kieta mbebe kana kieta maso. Asante. Asante. Wana naonga makuno inyo. Mwe Yesu naza. Amen. Mwe Yesu ni mosio. Amen. Asante. Mungu jadi kike katonga. Inyo zitu dilu wapo we. I salute you in the name of Jesus Christ. Wow. I see me that I see a nova, I came out. Mumo nziyoki. Ni mwendete mwenye tomobosi ya wadhai wakwa. Ni asia ni dhukuma na AIC. Ndongo ni DCC. Lakini kwa vindane ngeza idabaya. AIC ndongo ni. Eka ino asia mwano wenu mwukeri. Situwa ni Yesu Kristo ndia asia mwiasio. Iti asio. Wana hako ni musio pio. Ni asia mama. Maundu wa lote edetu ni mainge. Aka banda mbeo. Nambundu wa banda mbeo wete la kukeda. Na yuma wantuala mama wekete. Ukandinga javawe ya ni maingi. Na noo kukeza. Na keta noingi. Wona tuoka. Wopandu wambisi. Ye. Nezi wanda musi. Hata leo na mkili na familia. And I'm very very happy to see. The way he has done. Throughout his life. In the life of his spirit. Amen. Congratulations mama. Mwe Yesu nataiwe. Amen. Nataiwe ngi. Martin Duaka. Nita wa Joseph Mwema. Ni mwaka wa katato yu Bible School. Kwa tito wa ndai. Nikumia tuwa ya isimbu kone. Adi mwema no. Thank
Nasia na isi ya ke siyonde ni na imani isi sande. Na niso siyadi ya itongwe chinde ni wa register. Wae mbua maatia niye mbidi elase ronge. Nula. Maatia niye mbote maliosa mbidezi. Nono mayati ya asane. Nasia na isi ya ke iwe mesingi mesio mono yande tosi angai. Na nienda kwa asia ke inye neatuye nisi ni tosi ane iwe. Onataa kuya liuni na sisters wakwa kwa isana wanza. Na wanza hii kuya kaliu kadini nudu wa kuya ni ana ambula. Jii baby thila saiki. Kede chio wana. Kwa uta abitilo kuu. Kwa abitilo kuu. Haini nga itu museo. Nga itu museo. Nienda kwa unende tosi angai. Ila si ututo ngwesi ya umundi. Yulu wa kinukita wa mavinda. Yulu wa kinukita wa mavinda. Pasa nalito nesianga yibuku ni ya mutabani ya kilungu chaka tatu. Na nienda wa kutume ya msosu wa mbewe waka ula wa asya. Kwa ndo wa kila unube ibinda. Na kila ibinda idio wa asya. Na nienda kuipata ni ya nandipu ingisi mutabani ya kilungu chaka kumina ile. Na angi ipata ni ya nandipu ingisi akolinda wa mbe kilungu chaka kumina itatu na msora kumotadia. Na ingisi ebukune ya Yohana. Ila si otoma nyesia. Yolo wa kilukita wa mabinda. Na ni mabinda mazaji wa mundu. Wa yolo wa ndi. Na ya thangi ni enka miokosi wakwa. Na ili ni neyuma ni ya sendoto isi angai. Nina ambiolili kana yolo wa mabinda mazaji wakwa nye mwene. Na lili kana nezia. Ya. Baby nda na imu nini muno. Na kuwa katungi. Kali taitano kethi andi micha. Na na so manasali. Na so miya skuli yeta wangungone. Na no kethi ngezio. Na so ma standard zine ke ya CP kethi ngezio. Ibi na ya mwali mweta wa jeremi ya ke iya. Na na umabu na adhimba ibo skulu kitui. Na na umamba ibo skulu. Na kwa wa. Asli mabina mene na kwa lioka. Na adhimba ibo skulu ni mwetu. Na na umamba ibo skulu na kwa wa. Ila na soma primary na yeta wakana. We watenye kana kaya kwa kilebau. Tenye kana kaya kwa kilebau. Inyo tu hama ukilele ambri machao. Onele mista moli wa andandika. Andandika angwete nesa mono ni chao. Nanje ini kunia. Oyu waka angwana juo kwe kunia. Kana mkatu anabasa muno. Nono na ichao na ikana. Ila na umiemba ibo school no. Kana iwa ndongo ni ya isi. Ano ba ndongo ni mwiko ni taimu mambe iya ndongo ni taikuwa. Na yu nambe ya kuwa mwitu wa jengwa mwitu wa mwendo nuku kwawa. Ayi, niye prajao. Na kieka na imu anakini prajao. Ukwe juni nambe ya kune wandai ya. Weza kwezi ya juni nambe ya kune wajao. Nondo ni natuye katao. Ni natuye kamwitu. Ni natuye kamwitu. Ayi, imi nda ya vika na kwawa. Ukwama vida sumu utabi jeno mama. Jo uo, baby nda waikana. Wumakana woka watika mundu wa muika. Na wuma mundu wa muika. Na atuwa wa. Na atuwa wa wezi ya tiyo kwa atia nige metie. Ndi chita nige metie. Wee. Nija uke nisa kwezi ya kaini kwenu kakwitu. Nambi ya kwenu kakwene. Maduko maduko nasia. Wee. Maundu mekata. Nambi ya kwetu inandone. Nero inandone. Nambi ya kwetu inyawo. Nina ikana, natuye kamu yetu, nina natuye kinyawu. Na manjukumu mambia, manjukumu ya kahanza. Matuko, matuko, mwana nasari. Mwana ono kwenda uniformu, mwana ono kwenda kalamu. Matuko, matuko nangela kange. Matuye katuwa nata, manjukumu ya kakuwa me. Matuko, matuko nangela kakatatu, manjukumu ya kawa me. Kalanga ambe, matuko, matuko kazi sekendari. Majukumu ya kawa mengi zaidi. Na maundu mezi wa mema inge. Na waili ito. Ukweju ni stengine ya mundu muima. Nile umele stengine ya chau. Ya mkana. Na yu stengine ya mundu muima wende ya. Ni kudhukuma. Ni kweka kee. Na niyo biblia ya asia. Ila na ikana. Na aswani ya atakana. Ila mundu nekana. Biblia ya sema nisi ya kana nzila kaili kuenda anayo. Ona hakuwa. Ndaka ametia. Nienda kune ina maundweli.
yuluwa da yuwa wana nuno ba api na siana na twina asiai asi yele twi bandu ne ba ni twi le kwi wa tese kana masabu ala tu kwi ka tu ka vitia ni kwi ki ya misingi me doku siana na ndia zeni tu boya aka itwa be yo mwana ngai wa itu ndeto ya kwi mbe wa itu nena na itu nuno ni twi ki sie ndeto ya kumwi ai ni ta Rumiye kundwa kumine na mosumbi isitwa ni ya Yesu ni twahoya. Asia alapwe bandu ne ba. Ngaya tuningite siana tabidinzi. Na wasoma sabuli wa miongweli na muonza wa Asia ati ya na miongweli ya muonza. Siana ni midinzi okuma yulo na usia waibu ni tubi kuma kwa ngai. Na ikasi okingi kasi siana ni tamesie koko ni kwa ngumba. Ile tu ane wasiana ni ngai ngai yedia ayona sia ni suni midinzi o na wia wito monene asia hii ni kuiki asiana sito misingi misingi ile tuiki asiana ni sito nilio ikate di asiana sito si si atuika eitu na si atuika anake na asia yele tebo teku ibinda nizi ni tu nilio ni kuiki asiana sito misingi na misingi onela tu kuiki ya misingi milelu Misingi itaungamia siana na misingi itatetia siana ibindela yukite. Ninoni ya kana kamwe kainena ndini wa WhatsApp. Na kana umea simako. Kaimeta baba, mama, munatulia vibaya. Kwa mahana, kayasi kukuma ilakasi ya iwe kulako niembe ni meidi. Na meidi akaya koka kabika manuwa kuisukulu. Kaka kwa wa sukulu na kakilatwa. Na kama sukulu kajithi ya mamu, akwete kompyuta, datina anki akwete tau. Na kajithi kule kwe mamu kajewa ati, ene ikoni. Kajithi kule kwe nati kajewa endaba. Na mana ayewebu ni meidi. Na sukulu siya abingwa ibindela kana kajile kwe kalanasi ya kajitwa wa ushaku. Kule kwe sosu unawu. Na kane ni vanka. Kana kuhu kaituwa mwambodi. Mwana usu ila we kuma. Ukasi ya mwana ni mudhuku. Noni ya kainduka tumetwa pengurubu tuwezi ya hana yobani. Na noona katumetwa mwana wa mchungaji. Pastor mwenzangu. Ukwasi ya kutinga hii. Mwana wa pastor mwenzangu. Ukwasi ya kutita u. Kutinga hii. Misingi lazi ito kwiki ya siana. Kuni kila misingi lazi ito kwiki ya siana ni chau. Wewe mani sata musingi, mwono si mwana aketa na musingi museo, edha vingwa frinji, komana na uke. Mwana vingwa frinji, komana na chao, komana na uke. Na yela wongela kanini anwa, na kaende yama kongela kanini na musingi peso, mwana nono wenye waiti uke chaone, mwana suwa mwikete misingi hindi hata. Siona sito yu hienda sande, onela si hata uni hienda sande. Mwana likangali ni tuti nangetuma. Na likachuma hili ya sima yambi ya osisi ya tukatuni. Mano siya tethiwa ni ndeto sianga hii siyeva. Na wate tethiwa ndeto sianga hii. Iyo ni misingi ya hainagana. Asia yitu sisi misingi ilo tukwiki ya siana. Ni bibilia ya asia. Siana ni tamosi koko ni kwa ngomba u. Na ila bibilia kwele kanya kana na mosi. Mosi ti liangi. Liangi bala wecha ya adhi kubaloka. Kila liadha ni cho wenda akosa. Na ila wecha mwana waku ou. Mecha ya munini. Paloko di kubaluka. Edi kwa hata chao. Nolo. Atumutu hata mibobo. Mibobo ti nerika. Tungi tuja hata katulu. Tungi tuja hata kasuni. Wekana kakwila wechum. Wecha kakade chao. Nataya ya siyana na minonoko minge. Ukeviani ka mama. Ka baba. Usichape mtoto. Toto. Mboi. Mbebe. Kamade. Kaswiti, kakike, nakano nakakaili ya chone kukanenga. Na asikitu wale chami onziondi. Tunalia watoto wa haina gani. Miaka 20 ijayo, wiji production. Tukunye production hili hata asia. Hila tuweza tutee kuo, ukezi wana asia nasi hili hata bukwa kuo. Edo ni kababa, hongi ni kamama, hongi ni kabebi, onaka hili ya lantubu ni kumunenga. Isi ni asia nasi okoma utu kwe. Natale chami onziondi. Kwa lecha mionzionde, na sosia nasi atuweka ingazo.
ugedo na kana kidike kadite Yesu na kaumi de bala be mosie si abila si nda si ndi mimi na laumu wazazi nondo be mosie uto na kwilo ilata kana ka kukaa kile itu kaju malu ka kika ni which kind of parent are you na dia si asia na si vinda de asia hi tumelegea na tutaulizwa na Mungu asia ni tulekeleli kabisa kabisa si anasema tu kwenye wana sukulu inge tuwele wani top top inge tuwele wani computer inge tuwele wani TV inge ni meidi na zi ipe galata ninoni ya tumwe kwa pasia inge tu sisi ya tuta kule sisi ya tuta kule mbahasi na mkeweka jiponya mta kule peke yenu unataka kule nini chipa hey. Aina kwana tu tumizuru negewe aisi moya kunwa tawni jibuke gata na boda boda kana kapangia kayo yanzo kana taka chipu kana kijiki ajo na hizo teke ya wizi wange oye na wale oya na ndiji kitupiti ndo teilie ogani disi ana yu andwa mwiba ai maninyo siana kila tukete ni kindu kingi generation ni nayo ukete Yewe, yenarusi ni lao kete. Wow, nenu siya na ilo mwebando neba. Wele kumana your life is your life. Ete kila wiki we misingi. Musingi ulo kweki wa we munini, ne we uka utedia maisha ni maku. Pari ima musingi weki ya wa mundu wakua. Ambo ima latu eva, kanaka siyana sieleka nilwe na yomba. Ukomba kainu. Ukomba kakite. Koma katie kawa jau. Ukomba kamukolola koma katie kajao ukombe lai lome pie kajao na juto ambie kalaika kanini ilonda kaya inzi na juti enda kuka andi jasti pasta mbole imana wakwa na niwe wambie lai nini yutu miambino miau sa usobi ya mwana tuike ngombe sini sisi tuminyenga malai nombu kwa wambie jao ilo kwa wiki taka baba kaya seke enda chipu wende ena kumbe lai wende ena kumbe lai na ila kako kwa na hini wao kuombea ngutezesi mimi nitatengeneza na muna gani tamadhali haiwezekani haitawezekana kwezi hizi mesingi letu weki asiana nisitu jamii nikekate mesingi jirinati ili ondo tuidi mama huwa atuekeye mesingi miko mwanesi ni mama noka kwa kwa mama aka na hizi siya na nisi ya mene kwa ya muna na kwa hiku hitu kwa hiyo wapa nidange Hela toka kwa makupa mama. Ayitumi ya nuni na nama. Ayuweza nuni na nama. Hili ya ni kitu kinini na timo kana jinja. Nuni ya yani uwendo. Timo ni kata. Uitu kutia. Na tienda kwika latake. Na anake menda kwika latake. Joseph. Na uke edu kesi ya. Ando me vinda nito. Ma Joseph ni mengi muna. Na mwondo ajua batizo. Ni ene kwa Joseph. Kwa hiyo mega lewa mkua. Na wana watu ungani hao bati ungani haka nwa niki kwa mama nikuweka misingi tuiki misingi siya nabisito nilu siya nile mwebando neba mandaka nebinda ya kwejeke ya musingi nebinda ya wimu nini nebinda nebi kaweke mweyeke ya musingi ekako kengwa ni maunwa loko na mekwa ekako tabote kwewa ekako ekala mwekala mudho kwemu nini musingi matters a lot. Elama ikana na nena hata jau. Nakana ni vile ya kukiegi ya musingi. Nienda kuthi stage number 2. Ibinda ya keli ya dhayo. Mwana na umawoko ni maku. Ndazi secondary. Wewa musingi ni mwao. Musiai somethi ya mwana. Musiai itaiti usomethi chau. Nenga mwana kila chailite. Ibindela chailite. Ibindela mwana wazi secondary. Na adi university we are wa musiai ne kuunga mana mwana mwana weke ya musingi ya munini ati ya mwana ibi na yimu na soma hii somo hito wa family matters na newe ya ndeje muno nyambi ya ati mwana wanku amine kubiki ya nika ye ya secondary diya na kune nene ya kanoto wapime di secondary mea nini amine kubika ibinda ya secondary nuka amulete muatize Enewe ni kumana mwana wati ndanao. Enewe ni kumana mwana ediba. Aina wakaenda kwa musia inakana kefo mtu. Waka mkuli ya katungi ya ediba. Aina katungi na
Kanisa
kani ni miya hiki nuki anio mulio Taka mwile tukudika kini tuka hizi pike ATM ATM vengi nitavika ambesa Lando likasa kati yemu kona wako vyo wenda kosa siya nata Wekati nabungi lita tuka nasiaka kwejecha Nabe akama kakwa mundo takwate ATM Nika siya ume mekala ama bidete Wekwako uimeche ba Wee tunwe kibu si Wee kwa chavisi limu Na ATM yaku Mwana kikia uti Nika na maisha maku meza mekaba Aya, nienda kudi ya katatu. Ya katatu ni ya uima. Na yuku kandu wame ni nasomani nonie. Kambe, chika lakana. Kaila kanipe na kabaka. Kabaka chika inuka askare. Miao, na kumusi ye. Chavila ibusi. Usi ya lia. Miao, nenga ibusi ye. Ye inewachawa. Stenji ya kili. Na yodi yele kanipe ya hii. Yele kanipe na chawa. Yala kan itu naik lagi, yala kan itu naik jauh. Wah lagi ni mau, kita kemudian nusu, diikin nusu, diikin nusu, diikin nusu. Nama alia tu esok dia wis tinggi nusu dia lagi, ni gua doma ilah. Ilah ini gua tak punya iba nuri talika, balika amri buke dia menurut gua tuana. Nelayan no ilai, orang yang kewang gua naik jauh. Nama wis tinggi nusu dia ukila ni dia mete, kila ni dia kabola. Lono apa lu kan hukum ya? Dije dia kata tu juni la anu ainge tui. Nalo ni angon. Ibu suruh awak angon ni mau. Nuku kama. Nua muka gua saja ni ada bisi. Ni ada liu. Ni ada tumba. Ni ada kideka. Ni ada jauh. Ni ada jauh. Ni ada ki. Sekarang jadi dia bina mu. Nau lo tu angon. Nsa wana gua ni kui kata. Di kom. Di sana bina muda kom. O kan zulo. Ede ko mu ba? Tunga la ine. Ewe se bu teki do mo ndala ti de penda. Wo le na do de tau. Ti mo ko mo su bulu ndati do e tangiri 20. Su ma ba. Su ma ba. Wo le ka lu wi ka ma pe di ne kata. Ege di. Wo le ka lu wi ka ma pe di ge kata. Ta di ege di. Ta di ege di. Ge le ka ni ge penda ka. No penda business. No penda ngali. Wo na lo ni. Stand Jesus, then you are open one big hat. Why, my nurse? Now you stand Jesus, I say, do not make a mistake. Now you stand Jela, why make a mistake? With our good taking, no, with our good day out. Now you stand Jela, won't do me with ya. I'm a second tank. I'm a second. I think you get a woman by it. I'm a second. Na mese kwendo tukali tusamutu wake eh na sisi ndiye suni po au mihengi ba meki ya mistake kumbali ni kwambie ayona muka wala wambie maisha nake ti muka aya mio manda jao doko mdoko mali ya mio kamu yitwa yitwa kikuyu na wali tala nuke anuka kikuyu oke anuka kukitu churu na kuya kami hiba di tauni ya nangi meko Nangi mengira bandu, mesi wakama, mesi gue kata, wakaya kagui tak kawa, naku kawa, naku kawa, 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 oka kawa, piu, aku ini tahu, aku mengui bandu kita gayu, abang yang buat saya ni makan mie, kue, mengui kata, makan mie, kue, ayo, udah kamu mengui ni kami, ini kamu mengui kata. Kabo nagu, nagu kabo, nagu kabo, kabo, kabo. Kau sahaja ni yang nak kau jual. Kau ini muda jangan bermain. Nanti udah kau jual nak dorang museum. Ini benda julia bika. Ini benda lah ambu wayang kita. Mami kira mistake. So media siapa? Ia mami dia aku nesa. Tunggu yang ni ambil sakwa aku. Tungi ane ambesa musye kwa aku. Alame uko kama. Ni mama kautezi ya maisha ni atume kumbe. Pesi njigi ya kana. Ya katano. Ya kana. Na ya katano jibumbe endo kumudo. Na wewe etikila wakamwa. Wakamwa mayinja liendete nza. Ngutati oke nukote kinu mwanasa. Oke nukote chao. Kakezi ya mungana umwe mwana oke nukote kinu.
Bugino kana kana ta ke ke taune. Anu mama de mbuzi me bika. Ne jina wa myake eli. Ayuga. Nono ne kindu wa manda. Ne kindu wa inuja. Ne kindu wa ivanga na cho. Anu manga i. Tuli likane ngai. Ibi ndajila fina fina. Biblia myasia. Lili kana mumbi wa 10 na wana wangu. Mida na mizu pite na waka. Ibi nela mundu wa ritaya. Ika kwinuka. Nani wizi enuka fie gajawo. Ibi na ya buzia. Ya kundu wa ritaya. Na kwende ya na kukua yuko zuko vika. Paa lewe diye onandesi ando. Aila kata jana ngite. Wese ngite uwe wayo nisha. Kukuma. Kukuma. Nono yuba ayo kuhune. No ewe mundu waka osuno. Aye deja asuna le no mwendie nako na sazo ndika la asiye kinzia ando mesi ni mpo mwendie deja mpo mwendie deja wonyu mbuli ati we na wibika ibinda ndewu ukiri wa bisi ati ndi wa wiwa muika ndi wa wikana kanini na wene na kutumia ibinda ya kunai yo na wibika ibinda ya la ritaja ukiri wa pa ndi wa wi mundu wa muika na wene kwetu myanai ila webike binda ye ukezi waba edi wana kuwe mundu indi weba ngombeni na wene na kwile choka mwe ninja lona yekudo ila webike minda ya ritaje wakenuka kunyando one nyu mwimbuse bya no mudi make wemeno ke madenuka mundu neke de ka de munda atwi adume kwila town pastor wo ye wakuli lobi nikulenga no mbuse moka dipatu tekizeka mwinzi ye mundu ndina mulikata na kuwele ilobi hei kwa tina ya mundu ina yasi hake lakini nejao ekeno nondu atome ye vinda yake nae choo mwilika na wea mwikukumensi u nondu nekendo nenda kune na chambo dia ilasi ya imarita ya na menuka nidhi kwa hilite kumanenga ivinda isio ya kuikalania nambo biblia yasi ya tebu kune ya Yohana ila waikana niwebo tuwa no kadiba la ukwenda ite ibi ndeka vika unge gata na yuko tuwa balote kwe gata siana njini ikana tibo tu ya si marina ibi nila mina vina nimekwebo tuwa maka ya kila mekwenda lakini maritaya maimi nebinda jiasa nono na itu ala kwa makamie tuliyo manakana kwe asiru akamie yani muzasi ya mekulea amekutendia chochote, amekusomesha, lakini we, nulilikana haka na we mose. Ila mose iwani chaya, aile kwenu kama okoni, maandu ala mambu kama, na kia kambi ya kukama, onatiku kama, ili aogete kwanga. Niwe hapo ndase, hapa ito ni wandejisi, ito ni wandejisi, ni wakamie. O mondio, weto yu nake nubi kata. No kukama ala mambu kamie. Siana ila tuiva, tusubi ya asiai. Nina jeba kingi mune langu nina yulu asiai, nono ni nina ya asiai. Nono ni musiai. Ya mea nina kama na manada. Na mudoni umwe. Na nina siana. Na nini nina ya asiai. Odo kweka musiai, ete loke kwa u. Lili ya seki di mikilatu di maana jetu kazi miwa nacho. Odo kweka musiai, uke pata. Na ya kaina mudoni ya kendu, kila kitu anangi yetu, asiapyo. Na ndumeta wakoni. Si aku tunggu tadi. Ayo kau kawas yang mana? Oh wah kawas ya. Nah jadi kau mau boy. Muka tu orang ni muka anda. Hei kacik kacik nala Yesus. Apa nauna? Nauna mama. Nauna mama. Ayo mama ye kau mui. Mama musu aku ye kau mui. Jamin ini nua aku angin si muemu. Nah bukan dia. Ati Zambia. Ayo kau mana ini aku mau jamin ini. Shame on you. Ona kote wo kwewe kwele ikaladayo. Neke ino muda vieke mbide. Ayase ima pa menu. Awo meni no mwone kame ya oi. Doke uwe mwono wendi ya babu boy. Adipi wa ninyan kwa lomu kia ito. Mama ni wongo wete mwana. Mama no wiki si mwana majini. Kibe tikeu, kibe tikeu. Kibe tikeu kwa na stress. Eka utabie. Ijo kitendo unacho tenda. Siku mwono utabie. Kidi mijuu di miyani nyafu mchuyu. Uka kidi miwa. Na uka kidi miwa zayu ni u. Na niki umo kizoku muno we. We. Asya we. We. Ki umo kizoku we. We. Ta inyaku mwoi. Nono mwiva.
bikutungia mubiangu iwetu ni nundu wa ndeto siyaku ilasi hatu manise yulu wa mabinda lama tukitiki ya hadariu ni uu kube binda ya wana kuke binde binda ya uku ni watu manise mu iwetu ni na nituwa manaka na kila ibinda yon nituwa ile kudi na aku natuwa ile kuitu meyanesa na nikane binde ila yukite mu iye ya kukua tuikaa ise kuitu meyanae na hondo wa hondo kuchete na hondo matuku maende tuna wete ende ya na kukua na angai waitu wetu ni tunenge kutumia vila yitu nesa maitu nuna mnengi ya binde siyo na yuno kudhu mwea uya neka na wake moko ni mara wa suvie mwea itametis ya binde siyo na tametis ya mumo mwingi na tuikiri ya nasaka na maitu nuna vila yitu ondeka linebo mwena aku na akinu kukwa walu kamoko ni maku na nuku jiku mweka nesa mumo waku wita na yitu hidi onde tunenge kutumia mabinda nesa ngai Kabinda ngoya kwa ya luma na kwaona muno ya tele ngai nange kulia tena indi niki kudhina na nikana kabazu nange kulia tena indi niki kudhina na nikana kabazu tutinda tinda na ngai ukeka la maisha ordinary kala maisha ordinary ni muwadhi meningai dai wa extraordinary ni muwadhi meningai dai wa extraordinary na mvonyie kisululu vandu va kisululu akanenga kakale andambie ni yalatani akandete kisesi mechamwe andambie ni yalatani akandete kisesi mechamwe nutinda tinda nangai ukekala maisha ordinary kala maisha ordinary Nikava kwete langai mwendwa Nundu muadhi mamake maimelilo Na kuandikitwa mbea teleta na kithethesio Wana nyo wasia nasia angai Na kuandikitwa mbea teleta na kithethesio Wana nyo wasia nasia angai Dutinda tinda na angai Kala maisha ordinare Dutinda tinda na ngai Uke kala maisha ordinare
ningeletaka kuuliza wachungaji wale ambao wako mahali hapa waje tuombee hizi zawadi. Oh, atapo mipata hiyo kendo, pata hiyo kendo, pata hiyo kendo, nika na tupo hiyo. Hakikisha umeshika kitu, ndio tuweze kuomba. Oh, sio hiyo. Atuombeni pamoja. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru ni kwa sababu Mungu wa Israeli umetenda mahajabu. Ya wakati ambao Bwana tumeingia kwa hili boma, Yesu kila mmoja uliyemleta Jehova Mungu kwa nguvu zako na uweza wako, ulinena na moyo wake ili akaweze kubariki mama yetu Alice. Na mikononi mwetu Bwana tumeshikilia bidhaa ambazo Bwana zimetolewa na watu wako. Tusiweka mikononi mwako na kuomba kwa jina la Yesu. Roho wako Mtakatifu aliye na uwezo na nguvu ya kutakasa na kukubali, akasisafi ili sikakubalike machoni pako kabla hajachukua na kuanza kusukumia. Kama kuna zingine ambazo zimepitishwa katika mipango ya mwovu shetani, Yesu wewe ni Mungu unayebadilisha. Tuomba kwa jina la Yesu ukazibadilishe. Kama kuna kafara zilizofanyika kwa ajili ya hizi sadaka, Bwana ukaweza kusiangamisha kwa sababu wewe ndiye sadaka tosha. Tanena Jehova Bwana utakaso na baraka na amani katika maisha ya mama yetu Alice. Akisipokea sikaweze kuwa Jehova Mungu ni baraka, sifungue baraka katika maisha yake iliyobaki akiwa baba katika hii dunia. Bwana Mungu wa Israeli, kama watumishi wako tumesema Bwana tumekabidhi kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na ndima kundungita ya kumi na itano msosu wa mbeu ya siyati. Nibu ini mose na ma Israeli mamwini ye. Yewa wadhi u na maina makiasia. Nengu mwini yewa nundu ni wa ngilindye. Ni wa ngilindye vina na ukindyo munene. Mbala si na ula umitulite. Ni wikitye ukangani. Yewa muso wa keli. Yewa ni wevi na wakwa, na wadhi wakwa, na kenu nutwikite utangi ya wakwa. Nutwikite utangi ya wakwa. Usuru ni wenga hii wakwa, na anga mutai ya we, na ninga hii wa asa wakwa, na anga munene vya. Ninga hii wa asa wakwa, na anga munene vya. Yesu na hata iwe. Kisini sondeto si anga hii. Ila sina bina undu wa kekirembe wa ito wakona ukendio. Ulanga hii umusinda niye mama. Naka munenga kubika kuna. Lye ziwe na undu waku mutungi anga hii mubea. Otondwa na maisila hindi. Me ziwe na ibidawa mutungi anga hii mubea na bina wadi wa ukendio. Bina nilanga hii wa masila niye mwe Yesu na taiwe. Kwa hisu nise nebo sianga hii latu usoma undu wa kekirembe wa ito. Hiyo ni museo. Na mabinda onde. Mwati ndata. Omuno ye. Mwikate ronwa. Undozio nono ayawa. Nono ayawa. Ekanazie umundete nono wapata wakutani ya nabibu ya jao. Mwoyo. Wakutana. Nabibu ya jao. Iwe mwoyo nono. Mama ni mweta azuzu nye. Ani mweta azuzu nono we suzu wakwa ni mwondotati. Kwa hundi mweta. Nundu ni nama niye. You retirement, you know, you are so sweet. Back with you, miss. You were there and doing it. Yeah, the morning I'm 185. Now, so many as you are, I see, can you say? Now, one other PAG, get away, lass, and the bomb made a bazaar. For whatever we do get another dinner as we do, and I'm only never. Mebo yande na idute kwa uma kanizani. Eba uwe ya isi. Na kwa niba? PAG. Kaiwe ningi nga yae na mubango. Tia wa itu nandhi. Nike kata. Nika vita. Ine ndeto yangai hike kata. Nika vita. Ndeto hilo tata kwa wa. Ni pastor. Si ndeto si kwa yomo no nanzio siya kutuaka. Na kila mundu atuwa ambi wanethi ya iwe kwedi. Na sisi ya palatu ambi yenethi ya nimba. Mbadi.
na nundu wa kumizia suzu ni babigie bandu eza abwinuga nini ani ceremony yani bade ceremony leba ngo yuka uni nene na kimbarila au miye college na au mo uye wani uye mugide nendo zwani au ma I college ya gabundi wonu gozomije iziana na ibi ko uye wani uye gedada kazwani aka uye taka ibi atawe kadai na itau lakini nondo ngai ya na mubango nondo wake agenuka nesa na mubango muzio andu batane pamwe nake ayalaye aziwa zometazia ezo muzoka pa ni nimuga na ngai ni wa mibango azoka bo anezo pa ditalia oyi totani ya retirement pati yao yake na maundu asio then undu wajao Omizio na kuboya. In fact, together and I move on with ya akondile. Tio pala nadi nuka na yazi yawa kuhidia ngugu. Na ambu. Lakini omizia na maungwazi onde. Kizila mboya ni. Ama sindani. Kana tesa kona nyao. Usio. Nika nela ndeto liyani. Itu nadi nika pita na ndeto yangazi hike kata. Tewa. Kwi mabinda. Ibinda ya kilawu. Ibinda hila hila kubina. Na ibinda hili ni ibinda ya kwe kata. Ya kutan kwa utu tada iba munage niwe sini itotu kilo na weza kuona mungu I celebrate kindu kisio mananu wiki tata niu kinoele na kindu utanoele donaton na yondu isa kuono sio teki tata utanoete kwa isunuru ndia ndate hivi muno susu congratulations kwa retire we are lakini Wewe wa consultant. Andu magoga wa consultant. Wana baatu ikata. Wana baatu ikata. Nondo akili wewe. Kila gengi nisi anani. Neze pasile ni watu na jeneza. Atu ya ni mangi. Gatu ya u. Gatu ya ni mangi. Mangi musisi. Mwejo mwumuti kwa za neza. Nuku iwe lasi. Eh? Nika na mwiyosi ya jau. Mwiyosi ya kainu. Na ni muta pia. Anyway, I got to move on. Give me a baby. Don't have the you are the big one. Nessa, Nessa. I get the Adiziana with the 90. My name is Kasioka Makofi. Mother Musu, my summer that's here. When I was summer that's here, we not. I will. And up here, let's see. Okay, I don't think I can know. In your climax, yeah. Ya jadi kini kali otin lawi dia tu dah nak mama nunggu. Ah kini juga tu mienya dah wanoka. Dunia bahasa. Ah ni entah wajah mau dua ni. Nada itu nak kaya kini mau elok seninya. Dan ni entah itu musa ambo kaya dah ni. Eh aku ada kosa video. Tapi kamu, tips. Ah ni mutua eh. Nunggu dua bapa tu di. Eka muka dia nunggu ni ona langit mai kaya dah ni. Mina tayo. Ni asante nundu wa kwitha na mano mami asante nundu onde ya kiveti ewe kiene samono ile vinda kikalaki nilikani ya kana miwa munga mea lusi na niwa ingele kanyo na mundu maingi atabia na tuika la masaku ni the Adista University na kendiposo metasia na nitu muendete aduma kondo ngoni nikuwa mgonu ya lakini nikuoni musi God bless you kuri ima kofi Kutera siku mie masaku ango mananye ni Mombasa. Wendo munene ni mwite ni mwana ndio za maratu unuke banu ndu wajadi. Inde ambia ni ukite mutitu uibika ni kose. Kwa muku ni makofi. Amen. Nita wa mukai. Yude si utani siri ando inge ni mama yesi. Ilana nitumi yaku. Nita wa mukai. Mama. Undula kunenye mama ndine na yu ndambi. Ndambi. Kaki nukwa na kigwe mama ewe, nundu nye tienda isi onena atevo, nenda ewe. Mama niwe unde yete. Ounu mbona ni ano, ni mutulu, ni anata, ni womba yete. Ni kia lituka nini, wanza ungama. Wanza, na etu yala muzietu muziu, unenge wanza ndaya. Niki, ni anie na wanza, muziu teka na kangi. Natuwa kwa atilila mama, ila kwa ewe, mwingi biu. Ali uwe kala musiwe kala wile uwe mote u na ni kila kuro kala ni wakuna na wase wote akinjua kauna kuna vita mambo wase kala thank you so much wase
usine mwitulani ya nitu na mwona na lidika na nike lidundu tuye nini na wansa. Mama ambuga mite kandet na ambu ndesia uko ambiti ya vya nina ya mwagetuju na ambu ndesia wedu na ambu ndesia kuyo basuka na nike itaka kulaka bukubi ngekwika ngeseka suka ni anduni indu isu ono mwote nineka animbu ndesia edu kula kwa zeni enda ijo ande numije balabe mama u Oinya ko Esther ko ile woko Esther wa mwilo gebe tiki kene na munochu kosine wa inya ko sine wa inya kana ni sianiwe na mukenja nanga na ni sister in law wa Jennifer na era wata inya Morris asu ande mumezi asu tusianiwe pio ani mende de na Francis and ya langi Na mama aonga mianga hii. Na kumwabua na pastor ajumwa
aunga me ye mosiu na ni wona na siana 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 ka bido iku na ngi mbo siana ile banake ani enda kwa sia kindu kimwe pai ngwa kulo ni mamoyo yedi ni dege ginu e mbaibo mbaibo no to ime esu esu ne esu uga ndo katino ka ini uka esa ona mwaka wendo tena ni se ola uwie uigeta isabati
ili mibadizie si osonga nesa mama nienda uti oh uimiwe oh uo mbola mbola yuno tosongete na muindate mama o baba ee tini muenda oto mboesia mama kana muenda oto mboesia mama ee oh niiwa meyase meki mwati I'm gonna make you mine.
Thank you.
Wedi langa kia kiri andu maa leu maa mbe yo kwa ngana izi kubanga leu. Baba katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako tunasema asante kwa nafasi ambayo umetupatia kusherehekea retirement ya mom. Mahali tumefika Mungu tunasema ni asante. Kwa chakula kilio mbele yetu tunaomba wakikatakazo na wewe watu wakienda kula Bwana kikawe ni cha it's good in our bodies. So Lord, we pray that the Lord will bless us. Kwa yangayunga tono tuwa di manaleusu. Uwa di mawodeno yudhesia. Ani sito anea Yesu Kristo kwa yangayunga. Amen. Kata keki, zamidye. Kata keki, zamidye. Kata. Tungarite sana Mivinzi yonitwa ete tuivangite sana Kwina chavi chailu Nagini kinene Kwina chavi chailu Nangainu kikwete Chavi chambio sawa Nagende sawa Chavi chambio sawa Nagende sawa Kata keki Zamidye Kata keki Zamidye Kata Kata keki kata, kata kata, kata usiogope, kata kata, kata usiogope. Kata keki, zamidye